Ndugu wanaushirika, kamati ya elimu ya ushirika mkoa kupitia mrajisi wa Tabora imewaita hapa kwa siku ya tano kuwajengea uwezo wa mafunzo ya uandishi wa vitabu kwa vitendo na utawala bora, ikiwa na lengo la kuboresha na kuimarisha utendaji wa kazi katika AMCOS. Natumaini elimu na mafunzo yaliyotolewa yamewajengea uelewa wa kufanya kazi kwa weledi, ufanisi, kubadilisha fikra na mtazamo katika kusimamia na uendeshaji wa vyama vya ushirika katika mkoa wa Tabora. Mafunzo yaliyofanyika kwa muda wa siku tano ni utekelezaji wa mpango wa elimu ya ushirika mkoa wa Tabora. Na katika mafunzo hayo, watendaji mmejengewa uwezo wa uandishi wa vitabu, uandaaji wa taarifa za mapato na matumizi, uandaaji wa taarifa za majedwali ya malipo na pembejeo ya wakulima, mfumo wa kielektroniki wa usimamizi wa vyama vya ushirika, yaani MUVU, miongozo na sera mbalimbali ya uendeshaji wa vyama vya ushirika, lakini pia mmekumbushwa swala zima la maadili ya viongozi na utawala bora kwa lengo la kuboresha na kuimarisha vyama vya ushirika katika mkoa wetu. Kwa hiyo basi, nichukue fursa hii kuwapongeza watendaji wote walioshiriki katika mafunzo haya muhimu. Natumaini mafunzo mlioyapata yatawasaidia kusimamia na kuendesha AMCOS kwa uweledi, uaminifu na ubunifu mkubwa, kwa kuongeza tija, ufanisi na uwajibikaji katika AMCOS zenu. Mafunzo mlioyapata yasiishie kwenye chumba hiki. Tunatarajia yaende yakaonyeshwe kwa vitendo tunaporudi katika maeneo yetu. Na matokeo yake tunataka tuyaone katika swala zima la ukaguzi wa vitabu vyetu na hatimaye kuweza kupata matokeo mazuri kwa hati zetu. Sasa hapo ndio tutaona kama tumefanikiwa au hatujafanikiwa. Kwa hiyo kwa kweli nalo deni kubwa sana ndugu washiriki, hasa ni watendaji, kwenda kutuonyesha kwamba tulichokifanya kwa muda wa siku tano kinaenda kuleta matokeo chanya, kinaenda kuleta mabadiliko, au tunaenda kuendelea na business as usual. Tutaenda kujipima katika matokeo tutakavyokuja kufanya ukaguzi kwenye vyama vyenu. Ndugu wanaushirika, nimetaarifiwa pia kuwa mwaka huu kutakuwa na uchaguzi wa viongozi wa vyama vya ushirika ambao wamekaa madarakani kwa muda wa miaka mitatu. Kwa mujibu wa sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013, kila baada ya miaka mitatu viongozi wa vyama vya ushirika hufanya uchaguzi, na tayari waraka wa mrajisi namba 2 wa mwaka 2023 kuhusu maelekezo ya uchaguzi wa viongozi wa vyama vya ushirika nchini wa tarehe 26 mwezi wa 9 2023 umetoa maelekezo ya uchaguzi huo. Nami nipende kutoa rai kwa wanachama kuchagua viongozi waaminifu na waadilifu watakaohudumia na kutetea maslahi mapana ya chama na wanachama wake. Kamati za uchaguzi za wilaya na mkoa zitakuwa makini katika kusimamia uchaguzi huu. Na katika hili kutakuwa na ngazi mbalimbali za usimamizi, kiwemo na kuangalia kiongozi yeyote atakayethibitika au atakayebainika kujihusisha utoaji au upokeaji wa rushwa, ataondolewa katika nafasi ya uongozi na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Lakini sambamba na hilo, wapo viongozi ambao katika utendaji wao pia yapo makosa mbalimbali ambayo wamefanya, hususani katika swala zima la malipo ya wanachama. Nao pia tunapaswa kuangalia kwa makini kama wanafaa kurudi tena madarakani au waweze kupisha hizo nafasi na kuhakisha wengine ambao ni waadilifu, kwa sababu dhamira kuu ya kuwa na viongozi wa vyama vya ushirika ni kwa ajili ya kutetea maslahi ya wakulima na si kuwakandamiza wakulima. Kwa hiyo kama kiongozi amehusika kwa namna moja au nyingine, na tukathibitisha katika hilo kwamba
aliweza kutumia maslahi yake kuweza kuwakandamiza wakulima. Sidhani kama kiongozi huyo ana nafasi ya kuendelea kuwa kiongozi wa chama cha ushirika. Lazima tuwe makini sana katika hilo. Ndugu wana ushirika, viongozi na watendaji wote wa vyama vya ushirika mnaelekezwa kusimamia na kuendesha vyama vya ushirika kwa kuzingatia sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013, sheria ya huduma za kifedha za mwaka 2018 pamoja na kanuni zake wakati wote wa uendeshaji wa chama, na kujiepusha na ubadhirifu, wizi, matumizi mabaya ya madaraka, kutokuwajibika na uzembe. Vitendo hivi vinasababisha vyama vya ushirika kuendelea kuzorota na kushindwa kutoa huduma kama inavyotarajia. Na matokeo yake, tukishindwa kutekeleza wajibu wetu vizuri, wakulima au wanachama wetu, badala ya kutulaumu sisi viongozi tulioshindwa kuwajibika, wanaanza kuilaumu serikali. Sasa sisi tusiwe sababu ya kuifanya serikali ilaumiwe kwa uzembe wa mtu mmoja au watu wawili ambao wametumia madaraka yao vibaya, wamekuwa wabadhirifu, wanajihusisha na kukandamiza haki za wakulima. Ni vyema viongozi hao tukawaweka pembeni ili serikali iendelee kuongelewa vizuri na wakulima pamoja na wanachama wa vyama vyetu. Serikali ya awamu ya 6 haitawavumilia kama viongozi na watendaji wa vyama vya ushirika watakaofanya ubadhirifu, watakaofanya wizi na kusababisha hasara katika vyama vya ushirika. Na yeyote atakayebainika atachukuliwa hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuondolewa madarakani, kufikishwa mahakamani na kufidia hasara zote zitakazojitokeza. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini sana katika hili. Dhamana tulizopewa ni kubwa mbele ya wanachama wetu, mbele ya wakulima, mbele ya serikali, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunasema kwamba, na hata vitabu vinaandika kwamba madaraka au uongozi wote unatoka kwa Mungu. Sasa wewe, Mungu amekupa nafasi ya kuwa kiongozi, alafu unaenda kuitumia nafasi hiyo vibaya, kesho lazima utaulizwa katika yale ambayo unayafanya. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, tutumie nafasi zetu vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kuwatendea haki wale tunaowaongoza. Kwa jina naitwa Athumani Nasoro Mdafu, ni katibu meneja kutoka chama cha msingi Mwanamkata, kata ya Usunga, wilaya ya Sikonge. Tumekuja, lengo hasa ni kupata mafunzo, ambayo mafunzo haya tumeyapata kwa takribani siku 5. Tulianza rasmi tarehe 23 ambayo ilikuwa siku ya Jumatatu mwezi huu wa 10/2023 katika viwanja vya 88 Ipuli, ambayo mafunzo hayo tuliyafanya kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi jana, na leo hii tunahitimisha hapa katika ukumbi wa kanisa la Anglikana Tabora. Kiujumla mafunzo haya tunashukuru yametusaidia sana sisi kama watendaji wa vyama vya msingi, hususan ni makatibu meneja pamoja na wahasibu wa vyama vya msingi, kwa sababu wengi ya watendaji tulikuwa hatuna uweledi ama ule utaalamu wa namna gani ambavyo tunaweza tukatimiza majukumu yetu. Lakini kupitia mafunzo haya kwa kweli tumepata ujuzi wa kutosha. Tunashukuru angalau sasa hali hii itatupelekea sisi kama watendaji kuenda kufanya shughuli zetu kwa ufanisi mkubwa. Tofauti na hapo awali tulikuwa tukifanya shughuli hizi bila utaalamu wowote, ina maana tulikuwa tukitumia mazoea tu. Ila kwa sasa naamini kabisa kwamba kwa misingi tuliyoipata na mafunzo tuliyoyapata, basi kazi tutaenda kuzifanya kwa ufasaha mkubwa. Na hii itapelekea kwamba hata nyakati za ukaguzi tutakapokuwa tukikaguliwa vyama vya msingi, tutaelekea katika ukurasa mzuri, tofauti na nyuma. Kabla tujapata mafunzo haya tulikuwa vyama vingi tunapata hati chafu, hati zenye mashaka. Lakini kwa mafunzo haya sasa naamini kabisa kwamba zile hati chafu
na zile hati zenye mashaka kwa upande wa vyama vya ushirika vya msingi hususan kwa mkoa wa Tabora ambao tumepata mafunzo haya, tunaenda kuepukana nazo na naamini kabisa ndani ya miaka miwili mitatu ijayo, na kama mwendelezo huu utaendelea, mkoa wa Tabora kwa vyama vya msingi kupata hati chafu, hati zenye mashaka, basi itakuwa ni historia. Kwa majina naitwa Nasoro Rashid Mwandele, ni katibu manager kutoka chama cha msingi cha Ng'ombe AMCOS kichopo kijiji cha Ndevela, kikata Ndevela kijiji cha Ng'ombe hapo wilaya ya Tabora manispaa. Nitumie fursa hii kumshukuru mrajisi wa vyama vya ushirika mzee wetu mzee Venance Lunisi Msafiri kwa kuweza kuandaa mafunzo haya muhimu kwa sisi watendaji ambao tumekuwa ndo wapya vyama vipya, hata na wale wa zamani tulikuwa yani hatuna mwanga kuandaa vitabu, hatuna mwanga kufanya chochote kile ambacho kinaweza kikaleta manufaa kwa wakulima na sisi kwetu watendaji. Lakini tulivyopata mafunzo haya sasa tumejua kazi ya makatibu manager ni nini. Tumejitambua nafasi zetu, ina maana pamoja ya kuandaa makisio, kuandaa urali, kuandaa bajeti ya chama na kuandaa kila kitu ambacho kinahusu chama cha ushirika. Lakini pia kitu kingine ambacho tulichojifunza ni kutumia fursa ambazo zitaweza kuleta maendeleo kwenye vyama vyetu. Kwa hiyo ndio kikubwa, kwa hiyo tutaenda kufanya kazi nzuri na kazi yenye ready, kwani hapo mwanzo kabla ya mafunzo haya tulikuwa tukifanya kazi zetu kama kimazoea nje na utaratibu wa vyama vya ushirika. Kwa hivi sasa tuna uhakika kwenda kuendeleza vyama vyetu kutoka vilivyopo na kwenda mbele. Ina maana tutaenda kufanya wonders katika vyama vyetu.